Subscribe, like, na comment. Baba. Baba we. Bakira. Niko shule tumetoka mapumziko hapa. Eti kinachowakaga juu mvua ikiwa inanyesha. Jina lake nini kile? Kinakuja gana mungurumo mungurumo. Aha. Vinavyowakaga juu mvua ikiwa inanyesha. Nini hiki? Jenereta. Mwe. Yani baba we mkubwa kini kichwani jamani. Jenereta vipi? Nakwambia kwenye mawingu mvua ikiwa inanyesha. Hata kijijini kule ikija gana mungurumo. Miembe na katika inaungua. Jina lake nini kile? Radi nawe. Radi lile inaitwa radi. Halo kweli radi. Ah. Nishafeli hivyo tayari. Unajua nimejaza tofauti. Umejaza vipi? Eti nimeandika maji. We kichwani hamna kitu Bwakila we. Wewe ulijui radi? Ah. Kichwani mimi kwani kuna kitu basi baba. Hiyo generator, inaitwa generator hiyo.